Hi guys, this is Peterson again from iSport Media. I told you I'll be coming back with very energetic youth. Watu wananiitanga Director Peterson. Tuko hapa kuongelea relationship. Na leo niko na vijana barubaru ambao ni marafiki wangu na wajua vizuri. Na tuko tukiongelea about relationship. Na before niendele, guza hiyo kitu ya kusubscribe. Guza hiyo bell ili wakati wowote tumeleta mjadala kama huu unajionea na unaweza kuwa umeelimishwa. Sasa ni wakati mwingine nataka kukaribisha marafiki wangu. Tutaanzia ladies first, alafu tukuje men second, then tuendelee na debate. Hi hi. My name is Mary and welcome. Hello guys, my name is Dan George. Karibu sana kwa hii platform. Thank you. Hi guys, again, we are back and we are going to talk about the relationship. Na leo, kwa kikuyu wanasema ni kuyekeleliani, kujimwaga. Kujiachiria. Kujiachiria. So, isho yetu inaongelelea about relationship. Tunajua, sahi kumekuwa na violence kwa relationship, kumekuwa na cheating kwa relationship, kumekuwa na misuse kwa relationship, kumekuwa yani watu hawajui kwa nini wana date, kwa nini wako kwa relationship. In the relationship hakuna hata ku involve God, so unakuta relationship zingine has led up to marriage but lakini zina head up to death, and that's why we are here to talk today so that we can know the side of men and the side of ladies. Na mimi nasimama hapa kama mzee ili tuweze kuelewa vile relationship zinaendelea. So hapo kwa comment niambie, is it possible for youth to date and remain faithful to God? Hiyo tutakuja kuongelea siku nyingine, but today we are talking about violence in relationship and how can you know someone is very very interested in you and ready to take that relationship to the next level. So tutaanzia sasa na mwanaume, atuambie wakati umepata dem, utajuaje udemu anakupenda? Dan. Yes. Thank you sana Mr. Director Peterson. Yes. The question is very direct. Mm-hmm. And it's a very good question. Mm-hmm. Because these are the things that we meet daily, mm-hmm. we come across daily. Yes. Unajua sisi wanaume ni watu wa kutembea mahali kwingi, unapita pita. Mm-hmm. Lakini kuna mahali tumezoea kukaa. Mm-hmm. Then unapatanga ya kwamba kuna yule mtu ambaye muna patana sana sana. Mm-hmm. Okay, mwanaume hezi kosa kujua mm-hmm. that the girl is interested in you. Mm-hmm. There are very, very many ways. Mm-hmm. Unapatanga saa zingine dem. Mm-hmm. Okay, kuna wale wanataka kuongea na wewe sana. Mm-hmm. Kama kuna vitu, tuseme like kukufanyia favors. Mm-hmm. Maybe unaangusha kitu anasema hey I will take it for you. Wacha nikuchukulie. Ndani wetu. Ndani wetu siji. Anaanza kukuambia kuta tu majina tungine. Sio majina ya love lakini ni majina special yani kuna ka respect anakupea. Dante. Yeah, Dante hey. kama ni mimi. Uh-huh. Kama ni Peterson, hey Peter, niaje. Ehe, yes, vitu kama hizo. Uh-huh. Hizo ni vitu baadhi ya zenye unaweza patana nazo. Okay. Yes. Na sasa kabla tuende kwa mili, kuna kitu umesema sisi wanaume ni watu wa kwenda mahali kwingi. Uh-huh. Sisi hatujajua kama ni ku travel ama ni kusema hivi. Obviously ni ku travel. Unajua mwanaume pia katika hii mambo ya mapenzi kama hauna ka kitu unajua lazima ukue na kitu ni kutafuta. Unatafuta mahali kwingi, then kwenye unatafuta unapatana na hawa watu. Also unasema a man will move from one place to the other looking yeah. for green pastures yeah. but in the process na kitu mzuri. Na kitu mzuri. Kabisa. Sasa hapo ndio unaanza kupata hiyo mambo ya kuzoeana nini. Okay, kwa hivyo umesema ni mzuri. Unaweza angalia sign. Yeah. Unaona dem, juu dem ni ngumu sana kupropozie. Yeah. Unaona vile ana behave. Yeah. Sometimes ukicheza keyboard pale kama yeye ni mcheza kinanda sana. Yeah, wale huwa anacheza. Ukicheza mm-hmm. unastukia tu dem. Mm-hmm. Anataka tu kuimba yeah. wakati dance unichezee song fulani. Yeah, yeah. Ama ukiacha
ukiacha simu na umeenda kusalimia watu nje asha kuletea. Yeah, yeah. Ambia nilikuwa ina charge. Mm-hmm. Vitu kama hizo utaanza kujijazia. Yeah. Kuna kakitu tu wacha nikafuatilie. Yeah, sasa shida inakujanga. Mm-hmm. Sasa mwanaume kama connection yake iko chini. Kwa sababu Go TV yake kama Go TV yake signal inapotea potea. Kwa sababu sasa demo anaweza kuwa nakutaka lakini mwanaume kuconnect ile ile kuconnect yeye na dem inakuwa ndio shida. So wanaume ni vizuri ukiona dem anakutaka na wewe unamtaka turn on your connection ama uangalie uangalie service provider kama bado wako. Kwa hivyo nasema wanaume tusikae tu church. Yeah, yeah, usikae yani, tu church. Unaona dem ni kama amekufolia ni devo. Yeah. Najua sasa kuna mtu sasa kia wakati ni Bible. Yeah, Bible, sijui neno. Dem akimwambia Dante, sijui niko tu hapa maombi kasi. Nini? Mm-hmm. Unasahau na the other side of you, mm-hmm. which is your real life. Your real life. Yeah. Wow, wow. Mm-hmm. So, mm-hmm. ni kumaanisha tunataka kuambia youth even in church. Yeah. Kuna dating. Wacha kuenda huko ati unaenda kutembea. Yaani wewe unataka kuenda praise as praise God ati unatafuta mpenzi. Yeah. Mapenzi iko kila mahali. Iko kila mahali. But ni vizuri kupanda your relationship in the foundation of yeah. the word yeah, ili hata kesho. Yeah. Uenda utakuwa mhubiri, uenda utakuwa mzee wa kanisa but utakuwa mtu ana believe in God. Kwa sababu familia iki believe in God munaweza, sio lazima mkuwe mapastors. Juu hatuwezi kuwa kila mtu pastor. Hatuwezi kuwa kila mtu mcheza kinanda. Hatuwezi kuwa kila mtu ni mcheza gita. Hapana. Si ndio? Kweli. So, sasa kuongea sana. Nataka tuende saidi ya Mary. Mary ni mtu ambaye amejua sana hii maneno. Na atatueleza utajuaje kijana anakupenda ili usipoteze muda. Tumeona wasichana wamekaa kanisani 30 years. Na vijana wamekuja hapo wameoa wameenda kumbe aliruzi connection Go TV yake ilikuwa imeangusha yeye. Jamaa amejaribu kutupa mistari lakini dem ameshinda. Utajuaje mtu anakupenda? Utaangalia tu. Mm-hmm. Utaona huyu jamaa anakuja kutoka church. Mm-hmm. Anakuambia hey sister tunaenda maybe have a cup of coffee have mm-hmm. have a cup of tea and a kufanyia to favors. Mm-hmm. Unaona huyu mtu kuna vile. Mm-hmm. Wakati mwingine utaona tu action zake. Mm-hmm. Like mkienda church unaona amekungojea na hapo. Uh-huh. Ndio. Uh-huh. Ndio mkienda church mnaendanisha. Uh-huh. Anaanza unaona anaanza kukuongelesha ongelesha tu maneno tuzuri tuzuri. Uh-huh. Utajua tu huyu mtu ako interested in you. Uh-huh. What should you do as a lady? Ukiona huyu boy amejitolea na tunataka uongee na sauti. Watu wananiambia sauti iko chini. Eh? Ati mtu unajua huyu boy yake ananipenda. Lakini sasa juu tunajua mademu na mnatuzungusha sana. Unafaa kufanya nini? Unaweza kuwa unanipenda na mimi sikupendi. Oh my God. Sasa hiyo itaenda aje? How do you handle that? Unanionyesha yes. Staki kukuangusha, staki kuangusha feelings zako, staki you feel bad about it. Mm-hmm. And mm-hmm. pia I'm not interested in you. Mm-hmm. So unatry tu kucheza chini, mm-hmm. unamuavoid, but yeah, yeah still mm-hmm. ako interested in you. Sasa hii kucheza chini, yeah. Diyo nataka kujua. How do you ladies cheza chini bila kutu hurt? Si unamuavoid. Unaavoid. Utaavoid mtu munaenda naye church. Bata kujamia. Mm-hmm. Utaavoid mtu mm-hmm. ile. Like mkienda church, mm-hmm. ukimwona kule, mm-hmm. unasonga tu. Mm-hmm. Unajua, akikuona, mind yake ita shift. Mm-hmm. Ukimwona, unasonga ama unakaa nyuma yake. In such a way, hata kuona. Mm-hmm. Hata ukae nyuma, hata mm-hmm. kuona. So, mind yake ita shift. Sunday ingine, mm-hmm. the same. Mm-hmm. So, this person, mm-hmm. interest maybe, mm-hmm. itaenda ikipungua, ikipungua, mm-hmm. kishift. Yani, but, ni style ya kukill interest. So, guys, umesikia? Ukiona dem ulikuwa mnaongea ameanza kuavoid wewe unajipa unaanza kujipea shughuli. So tuseme akona namba yako huwezi avoid huwezi kaa nyuma ya namba isikuone message ametuma jioni. How do you respond to that? Na una feelings
unakuwa tu open kwa huyo jamaa unamwambia by the way this thing can't work. If I'm not interested in you I am not. Hii hakuna mahali tunaenda. Either kuna wengine watakubali na kuna wengine atasema I won't give up. Itaendelea kuendelea nione kama maybe atashift ama ata change mind. But eventually huyo uko interested so lazima wachane tu na yeye. Done. Yes, yes. Sasa niulize. Demu amekwambia yuko interested. As a man, umeniambia ni mtu wa kujipea nguvu. Will you give up? Siwezi give up kwa sababu sasa kitu ya kwanza naweza taka kujua kwanza nini hii inafanya asikuwe interested. Wewe unaona uko sawa. Mimi niko sawa. Naweza. Unawezana? Hata kama sina ma six packs, naangalia naona niko sawa. Uko sawa. So, lakini demu anakuambia uja qualify. Anasema hajasema sija qualify, amesema hayuko interested. Hayuko interested. Okay, sasa najiuliza mbona hayuko interested? Ako na mtu? Hataki mambo ya mapenzi ama time iko haimualau, ni masomo ama ni nini? Ama ni wazazi ama ni unajua siku hizi kumeharibika sana ama yeye ni wa huu pande mwingine? By the way, huenda ako kwa ile side nyingine. Sasa anashindwa sasa anakuja sasa tutafanya nini? Tutapelekana wapi? Na mimi siko interested na the other side. Okay. Yeah. So, tunaweza fanya aje? Kwa sababu hiyo topic ya hiyo side nyingine itakuwa another day. Yeah, yeah. Yenye tuta invite mtu ambaye ako na ujuzi zaidi kutuliko. Yeah. Atuereze how can you be such a person kumupindua atoke kwa hiyo dhambi. True. Sasa tuko kwa Mary. Mary huyu jamaa sasa umemwambia uko interested. Lakini yeye anataka kujua kwa nini hauko interested. How will you answer him? Ndio nimuonyeshe si uko interested. I'll tell him maybe I'm not interested because I have a person I'm dating. Or unifurahishi. Ni bambi. Ni bambi. Uwe ni kimwambia kubambi kama kama utambuja moja. You know, we all wonderful and fearful men. Yes. Si lazima ikuwe physically. Unaweza kuwa attracted in a person. Actions zake. Si lazima ikuwe physical. At his looks ama anything. So kukuambia si uko interested in you doesn't mean I don't like your appearance. Ni maybe I'm having someone else or I'm not interested in your actions. Yeah. Yani character inakata. Character. Maybe yule jamaa anapenda kuwatch ball, wewe unapenda kuenda prayer center. Unaona mperekani. So another question nilikuwa nataka kuuliza Dan. Sasa wakati Dame umemwambia mumit. Na hiyo due date hajakwambia akuji. Hajakuja. Wewe ushaambia pale Radimark. Umemgoja saa 8 after church. Umemgojea, apigi simu, hakupigi. Na wewe mwenyewe ulikuwa umesema juu ni mtu mzima, hutampigia mpatane ile venue. Umekaa kwa venue umekunywa kahawa ya kwanza. Imeisha. Waiter anakuuliza diaje? Ogeza. One hour imeisha. Ukipiga simu anakuambia oh ni sikuweza kukaa. How can you take that? Kitu ya kwanza, unajua mapenzi wakati uko in love with someone. Hakuna kitu huwezi fanya. Na hakuna kitu huwezi stahimili kwa moyo wako. So unaweza pata hata ulikuwa umepanga mambo mengi sana very expensive na akose kukuja. If you are truly deep kama uko in deep love with that girl hata kose kukuja mara ngapi wewe bado utaendelea na yeye. Hawezi kosa kukuja Sunday ya kwanza ama Friday ya kwanza, ya pili, ya tatu useme sasa nimekafungia hapo. Hapana. Wewe utaendelea tu ku press on hadi wakati atakubali. Kwa sababu obviously hiyo siku itafika tu. Itafika tu. Sasa unimesikia venye Dana kona moyo. Ukipata jamaa stable kama huyu bado anakupea date umehata hiyo anawekelea ingine. How can you deal with such a person?
Utaendelea kufail. Kula fea. Utaendelea kutuma fea. Nimesema hata kama itanicost pesa ngapi na mimi nakupenda. Hiyo lazima, hiyo ni lazima. Mwanaume anakubali tu kuchomeka tu. Ametuma fea mara ya kwanza umekula. Ametuma mara nyingine umekula. Ametuma mara nyingine umekula. Utawahi guzwa? Utaguzwa. Si ndio sasa ataguzwa. Nimekula fair sana lakini ni ile si uko interested in you. Just find another person. Mwenye mtaraimu. Mimi hatuendani. Sasa sio mimi ni done. Nikuulize ni nini afanya tusiraimu? I'm having another person. I'm dating someone else. I'm in school. I don't want to be in a relationship at the moment. Or I have my own things zenye nataka kuhandle at first before I get into a relationship. Dana ameokoka, anacheza keyboard. Mungu anamnena yangu. Aseme, Mungu alinitokezea kwa ndoto. Na akaniambia wewe ni bibi yangu. Tamjibu aje. No. Na wewe ni Christian. Una believe in God. Una believe in the Holy Spirit. Utakataa ujumbe wa Roho Mtakatifu. Ai nitakataa lazima. Ai. Hiyo sisema lakini labda itakuwa nandanganya. Si uko sure ati yako na the real spirit ati imemuonyesha hizo visions ati tukue na yeye. Okay. Yo, mimi nitakataa kwa. Tutoke hapo. Sasa tuingie mambo ya violence. Seme Dan na Mary wamependana. Lakini sasa kila wakati ni vita. Vita inaletwa na nini kwa relationship? Vita inaletwa na nini kwa nini? Hamujawana, lakini unasikia dem amechapwa na boy ama boy amechapwa juku nao anaundwa. So vita inaletwa na nini? Okay, sijui okay, first sijui ni vita. Okay, wakati hawajawana tuongee kuhusu vita ya fight. Physical fight. Unakuta dem amechapwa na boy. Noma sana. Hiyo nayo tuseme ikiwa imefika hapo ni ile unapatanga. Tuseme dem anacheza boy. Sababu tena boy akipata dema anamcheza, anachunguza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaona hey kweli okay wako pamoja lakini anamcheza. Lazima hasira inaingia. So ikiingia hapo sasa dem boy anaamua kutoa hasira yake na kumuunda. Kumuunda anamvaa vita yani hadi anaona kama hiyo ndio solution. Wewe unaona vita inaletwa na nini? Inaletwa na hawa watu wajui kucontrol emotions zao. Si lazima fight ikuwe ama ukuwe physical ndo you solve your problems. Unaweza kuja waambie huyu mtu eh there is this thing maybe you are cheating on me. You don't have to get physical ndo you pass a point. Ati uonekane wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke wale wanapigana. Si lazima mnaweza ongea. Sawa, ni watu hawajui kucontrol emotions zao. Anataka tu kuengage physically to prove a point maybe. Okay. So unaweza ambia aje wanaume ambao hawajawa msichana na wanamchapa, wanamchapa mpaka anaharibu sura. Ah, that is very wrong. What should they do? Wanaume. Mtu hafai kuchapa dem. A man who beats a woman, huyo si mwanaume kamili. Unafaa, you sit down, you talk your issues. Kani hiyo hasira, kwanza toka. Toka, end a place. Maybe kwa boys wako, mkakae, you relax, and then you come back. Maybe hasira itakuwa imeisha, hiyo ya kuget physical. So, unafaa kwanza uende kando, ama whatever makes you happy, do that thing until you calm down. After you calm down, get back, muonge, usichape mwanamke, usichape, don't get physical. Sasa, umasema, nili ya kujitoa hasira. Is it supposed to be like that? Haifai kuwa hivyo. Okay, haifai kuwa ati mwanaume itafika place achape mwanamke. Of course it is not good, it is not advisable. Na siwezi advise mtu atijue amekasirishwa na msichana ati ifike place atamchapa. Wewe muache, muachie Mungu na wazazi. Yeah. So what we are doing here is trying to tell people hata kama uko na hasira, huyo mtu mna date na yeye, usimchape. Juu hata kama hautamuoa ukimvuja mguu umesababisha mtu mwingine awe kiwete.
Kweli na sipo. Na sio vizuri. Sipo. Kwa hivyo ni vizuri kama mko na problem munazi solve. Yeah. Vizuri. Do mnaweza anza relationship because ya kufaulu na upate mtu mwingine ambaye ni wa maana kuliko ule ulikuwa na yeye kulingana na zile vitu ulikuwa nataka kwa sababu hakuna mtu si wa maana. Kwa saizi tutaongelea wewe wakati umekuwa kwa dating na unataka umechoka. Kwa pointi ya kuchoka sasa. Kuchoka. Umechoka yani utaki you dem. How do you dispose her? How do you release her? Not dispose, cannot dispose a person. How do you release that person? Okay, unajua mapenzi si kama kampuni. Yeah. Kampuni ukifutwa kazi. Unapeangwa termination letter. Yeah. Lakini sasa kwa mapenzi inakuwa ngumu kidogo. Yeah. Okay, kuna mambo mingi lakini siwezi advice hivyo. Unapatanga kama mlikuwa mna meet several kama Sunday ile mambo ya date kukula kakuku kachipo pale tao. Unaona mwezi imepita. Hamjaenda pale kukula chipo. Kuongea communication inaenda down. Those are some of the things that that happens. Then unaona hiyo inakufa kukufa sasa. Imeanza kwenda hivi. Imeanza sasa kwenda hivi. Ukirealize hivyo unamuapproach aje ili umechoka sasa. Unataka kumrelease. Unamuapproach aje. Acha nisiseme direct ya TV ile naweza muambia. But sasa ile nile unaweza fika tu place uambie mtu sasa hiyo imetosha. Sioni tukienda mahali. Safari imekatikia hapo. Once. Uone kama utamua heart. Okay. Unajua sitakuwa hiyo haitakuwa hadi ndio siku ya kwanza yeye hata ku notice. Lakini atakuwa ameona some other behaviors zenye zitakuwa zimejitokeza in between that moment. Okay. Yeah. So unasema watu waanze ku watch ukiwa kwa relationship yako usikae tu. I love lakini, you. Yeah, lakini ni vizuri kuambia mtu kama hamta make muambie tu mapema. Wewe ujiondoe mapema lakini usimdanganye mko pamoja lakini wewe unajua wewe ulishaenda kitambo. Wow. Yeah. So ni vizuri vijana ukiwa hapo nje kama uko kwa relationship bado kuwa referee wa relationship yako. Unaona zile vitu zinaenda vizuri, zile haziendi poa, mnaanza kuzirelate. Ukiona hii kitu inaanza kushuka, anza kuprepare roho yako kwa sababu unakuta kijana ameachwa, ameanza kujinyonga. Twende kwa Mary. Kijana amekuambia enough is enough. How do you handle that? At a personal, ama personally, I won't force things. Unajua ukienda kumwambia, oh no, you shouldn't be going. Na yeye hataki kukaa. Utakuwa pekee in that relationship. Hata akikubali, atakubali shingo upande, lakini kuna wengine still, atasema, hey, we can try again. But kama ni yeye amesema, I don't be in this relationship, let him be. Mwachie space yake, and let him go. Wow. Juu, utaachwa hapo pekee. Utakuwa in a relationship, we ndo kila kitu. Atakuonyesha tu madharau hadi, we mwenye ujitoe. Seme, it's enough. Wow, that's very good. Na at least siku ya leo hatujaweza kumaliza kwa sababu ya wakati, but tutakuwa na wakati mwingine ambao mtazamaji wangu tutaweza kukuletea series number 2 wakipatikana wote juu they are very busy. Kila mtu ana hustle kivyake. So wakipata time nyingine tutarudi hapa tuendelee na debate yetu. Lakini siku ya leo we can get us a synopsis of what we have talked about. Tumeongea about violence in the relationship na tukasema kama mtu amekukasirisha kwa relationship yako usikubalie kumchapa, usimuumize, wewe muache tu vile ulimjua. Ukiona mwendi mahali, Dani ametuambia wacha kujificha, mwambie mimi sioni tukienda mahali. Na Emily ametuambia vizuri, kama umeachwa achika. Kwa sababu ukijaribu kuforce vitu wewe ndiye utaumia na utakuta uko kwa relationship peke yako. So my guys, I know you love us, you love this topic and you like us to continue. Tell us in that comment kama ungetaka tuendelee na hii topic na tujue whatever is not started by God will never end with happiness. Utamaliza kwa machozi kama mjaza na Mungu. Lakini mkimtangulisha Mungu
kila kitu itakuwa sawa. So God bless you, until next time, stay tuned.